Bana IPM, ujumbe wako nimeuona, umesema unanipenda sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mimi nampenda tu. Mimi nakupenda zaidi. Sina chuki naye. Nakujua, nakufahamu mdogo wangu. Ni kaka yangu ule hata kwa kumwangalia tu, sivyo? Naitwa Ulimwengu. Mama yako anaitwa Mama Nia. Najua mpaka baba yako mzazi. Niombee kwa Mwenyezi Mungu, niweze kurudi katika njia iliyo salama, Suratul Mustaqim, si ndio njia iliyonyooka? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله الذي نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وapenzi watazamaji wetu wa Islah Islamic TV kwa mara nyingine tena Natumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kupata fursa ya kukaa mbele yako na kuzungumza machache katika yale ambayo ningependa niyazungumze kwa wakati huu. Mpenzi mtazamaji, kama utakumbuka siku kadhaa zilizopita niliwahi kuzungumzia mafundisho ya mmoja wa watu ambao anajiita ni mtume kwa maana ya prophet. IPM na niliomba nafasi ya kukutana naye na kufanya naye mjadala juu ya kile ambacho mimi nilikiona hakikuwa sahihi katika mafundisho yake kutokana na malengo yaliyopo katika mafundisho hayo. Walilah alhamdu ameweza kujibu kupitia moja ya online TV ambaye mimi pia nimepata klipu yake na nimesikiliza majibu yake juu ya yale ambayo niliaomba kwake ili kupata fursa ya kuzungumza naye. Kwa ufupi alionyesha hayuko tayari kuzungumza au kufanya mjadala wowote lakini aliweza kuzungumza vitu vingi na kuweza kufafanulia jamii ni kwa sababu gani anazitumia aya za Qur'ani lakini pia alionyesha kushangazwa na Muislamu ambaye atakuwa anamuona yeye hafai pale anapokuwa anazitumia aya za Qur'ani au hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kufundisha mema kwa watu juu ya yale ambayo anayakoti kwa Mtume. Naomba nitumie fursa hii kukualifu wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu ambacho mimi binafsi nimekiona sio sahihi katika mafundisho yake. Na malengo makuu yaliyopo kwa IPM katika kuzitumia aya za Qur'ani na wakati mwingine hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ndio kiumbe mwenye maneno bora na mazuri zaidi katika mafundisho duniani kwa wakati huu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu Mtume katika Qur'ani surati Najimi Sura ya 53 aya nambari 3. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim Bismillahirrahmanirrahim. Wama yantiku 'anil hawa in huwa illa wahyuha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama kwa kusema wama yantiku 'anil hawa in huwa illa wahyuha. Muhammadi hasemi maneno yoyote kwa matamanio yake. Muhammadi hafundishi Qur'ani na hadithi kwa utashi wake. In huwa illa wahyuha. Kila anachokisema Muhammadi ni ufunuo na wahyi unaofunuliwa na Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammadi. Kwa hiyo kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam akifundisha neno lolote lile linakuwa ni maelekezo na mafundisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama moja ni ile inayofundisha akisema
mnapotaka kufanya au kuzungumza jambo lolote lile katika maisha yenu, tazameni mwisho wa jambo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anapotamka jambo mja au anapotaka kufanya jambo mja, jambo la kwanza tazameni mwisho wa jambo hilo. Ikiwa jambo hilo mwisho wake una manufaa, basi lisemeni au lifanyeni. Yani likiwa na faida nyingi kuliko hasara zake, basi lifanyeni au lisemeni. Na jambo hilo likiwa mwisho wake una madhara makubwa kuliko faida yake, basi jambo hilo msilifanye wala kulisema, kwa sababu Uislamu unazingatia faida zaidi kuliko hasara ya jambo. Na ndio maana katika Uislamu halali na haram definition yake imejengwa kwa misingi mikubwa miwili. Msingi wa halali ni kuwa na faida nyingi kuliko madhara. Jambo lolote lenye faida nyingi kuliko madhara, katika Uislamu definition ya jambo hilo itakuwa ni halali. Na definition ya haram ni jambo lolote lenye madhara mengi kuliko faida. Kitu chochote chenye madhara mengi kuliko faida zake, definition ya jambo hilo katika Uislamu ni haram. Kutokana na sababu hizi, mimi nimeyaskrini mafundisho ya IPM kwenye uhalali na uharam, kwa maana ya ufaida na uhasara wake. Yani lengo la msingi la IPM katika kutumia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya za Qur'ani, mwisho wake, malengo yake, faida na madhara yanayopatikana katika Uislamu. Na kwa kuwa mimi ni mmoja wa watetezi wa Uislamu, ni wakala wa mafundisho ya Uislamu, ni marketing manager wa mafundisho ya Uislamu kutoka katika timu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, nimetazama madhara yanayoweza kuwapata Waislamu na wale wanaotazama Uislamu wasio na elimu juu ya Uislamu wanavyoweza kuuponda na kukataa Uislamu. Ndio maana nikamwambia nampa nafasi ya kukutana na mimi ili tujadili kwa sababu zifuatazo. Unapotazama katika mafundisho yake alipokuwa akihojiwa na chombo kimoja cha habari ambacho kilikuwa kinaonyesha historia ya maisha yake na sababu zilizompelekea kutoka katika Uislamu na alivyoamua kuokoka na kuwa Muislamu, alikuwa na haya ya kusema. Siku moja alikuwa msikitini anasubiri kuadhini adhana ya sala ya magharibi, ambayo ilikuwa adhana ya sala ya isha. Baada ya kusali magharibi, akawa amelala, akatokewa na viumbe na nuru ya ajabu ambayo anashindwa kuieleza, na nuru hii ndio iliyopelekea baadaye kuoneshwa kwamba anataka hame katika Uislamu, anatakiwa atoke katika Uislamu na arudi katika dini au katika muongozo wa uokovu ambao umempelekea leo kuwa Mkristo. Kwa watu ambao hawana elimu ya theolojia, wanaweza wakafikiria maneno aliyoyasema IPM ni maneno ya kweli, na kwamba yuko maajabu yalimtokea na iko nuru ilimuangazia, hiyo ndio imempelekea leo kuokoka. Mimi nataka nikufundishe wewe Mkristo, na nataka nikufundishe wewe Muislamu, kukuthibitishia kwamba mimi ni mwanatheolojia naijua elimu kutoka pande zote mbili. Kisa chote alichokizungumza IPM kutoka katika Uislamu kuhamia katika Ukristo, amekikoti katika kitabu cha Biblia, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanzia aya ya kwanza, soma mpaka aya ya 28 au 30, utajifunza katika kitabu hiki cha Matendo namna Paulo alivyokuwa Damascus, katika mji wa Damascus nchini Syria, wakati ule Biblia ikiita Dameski, namna alivyotokewa na Bwana Yesu baada ya kuwaua wanafunzi wa Bwana Yesu kwa muda mrefu na kuwatakiwa aokoke. Kile kisa kizima alichokitumia Paulo, alichokihadithia Bwana Paulo ndani ya Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza na kuendelea, ndiyo mafundisho aliyoyatumia IPM
kuthibitisha kwamba yeye amekwenda kwenye uokovu na kuacha Uislamu. Nataka nikueleze huu ndo ukweli wa mafundisho ya IPM katika kuhamia katika Ukristo. Lakini lengo la msingi la bwana IPM katika kutaka kuonyesha kwamba Uislamu sio dini sahihi, anaonesha kwamba yeye alikuwa Muislamu aliyezaliwa katika mifupa ya Kiislamu, na mimi sina mashaka na bwana IPM kuwa Muislamu. Ni kweli alikuwa Muislamu. IPM alikuwa Muislamu. Majina yake anaitwa Ulimwengu, mama yake anaitwa Mamania. Nyumbani kwao ni pale mji wa Visiga katika mji wa Kibaha ndiko anakotokea. Baba yake mzazi ni mtu wa Burundi. Liko wazi kabisa. Mimi nafahamu hilo, wala sina mashaka kwa bwana Ulimwengu kuwa alikuwa Muislamu. Naamini na nakubali familia yao alikuwa Waislamu, na mama yake kwao pale Kibaha kuna msikiti umejengwa na watu wanaabudu katika msikiti ule. Nakubaliana naye kuwa alikuwa Muislamu. Lakini anapotoka katika Uislamu atumie hoja za msingi za yeye kutoka kwenye Uislamu kwa matashi yake. Asitake kuwaonesha watu kwamba dini ya Uislamu haikuwa sahihi na kwamba ameamua kutoka kwenye Uislamu kwa sababu bwana Yesu alimtokea na kumuonyesha kwamba matendo yote aliyoyafanya katika Uislamu hatorithi uzima wa milele, hatorithi pepo, eti mpaka kwa sababu aamue kuokoka ndio atakapokuwa ameurithi uzima wa milele. Uzima wa milele. Maneno hayo katu abadani sio sahihi. Sio sahihi kwa sababu yeye anataka kuwafanya watu waamini kwamba pamoja na ibada zao nyingi katika Uislamu, pamoja na zaka zao na sadaka zao na mambo mema wanayoyafanya katika Uislamu, hawawezi kurithi uzima wa milele, hawawezi kuingia peponi eti mpaka watakapookoka. Na ndiyo main point ya huyu bwana katika mafundisho yake. Na ndiyo maana alipohojiwa na chombo kimoja cha habari akasema yeye alikuwa ni mtu wa dini aliyeshiriki ibada kwa kiasi kikubwa, anaswali swala tano, baada ya magharibi analala msikitini, lakini kwa kuwa alitakiwa kuingia katika uzima wa milele ndipo bwana Yesu akamtokea eti akamletea nuru na kumfundisha, na viumbe wa ajabu waliokuja kumtokea ambao walimtaka aingie katika Ukristo na awe ameokoka, na ndiyo maana leo ameokoka. Nataka nimkumbushe tu bwana Ulimwengu kisa alichokitumia kuokoka na kukifundisha katika katika mafundisho yake alipokuwa akihojiwa. Mimi nawafunua sasa Waislamu na nawafunua Wakristo wajue kisa kile amekikoti katika Matendo sura ya 9 aya ya kwanza na kuendelea, ili kuwaaminisha watu kwamba yeye alitokewa na bwana Yesu. Kisa kile si cha kwake, kisa kile ni cha Paulo alichowafundisha Wakristo baada ya kuanzisha Ukristo mwaka 47 kule katika alipofundisha Ukristo mwaka 47 katika, kama inavyosoma katika Matendo kwamba bwana Paulo akamchukua Paulo akamchukua Petro akamleta Antiokia akakaa naye kwa muda wa mwaka mzima unakuwafundisha wanafunzi wengi, na baada ya mwaka wanafunzi waliitwa kwa mara ya kwanza Wakristo katika mji wa Antiokia. Maneno haya yanapatikana pia katika kitabu cha Matendo, na maneno aliyoyatumia kwamba yeye aliokoka aliyatumia Paulo pia katika kitabu cha Matendo. Sasa sisi Waislamu au mimi binafsi, hata kama kuna watu anasema wako mashehe walimpongeza kwa namna alivyofundisha mafundisho ya Uislamu na kuyatumia vizuri mafundisho ya Muhammad na kukoti mafundisho ya Muhammad, eti kwamba mafundisho ya Muhammad yalikwenda kufundishwa kanisani kwa malengo mazuri, mimi nataka niwaambie watu IPM hayafundishi mafundisho ya Muhammad kwa malengo mazuri. IPM anataka kufundisha mafundisho ya Muhammad kuwaaminisha watu kwamba yeye alikuwa ni Muislamu typically. Alikuwa Muislamu mwenye elimu, lakini mwisho wa siku
Bwana Yesu alimtaka kutoka katika Uislamu. Kwa hiyo anataka kuwafundisha watu kwamba pamoja na mafundisho mazuri ya Uislamu, lakini mtu hawezi kuingia mbinguni mpaka aokoke. Hii ndio target ya IPM, na hili tumelinyanua, tumelingamua. Mimi ni mtu mwenye taaluma ya theolojia, najua kwa kisa hiki hiki ndicho alichokitumia Bwana Paulo kuwaaminisha Wayahudi pamoja na mabaya mengi aliyowafanya Wayahudi, lakini pale alipojiwa na Yesu akaokoka na kuondoka katika ubaya na kuwa mtu mwema. Sasa anataka kuonyesha watu kwamba wema ni kutoka katika Uislamu na kuokoka kuwa muokovu katika Ukristo. Maneno haya sio sahihi, na ndiyo yanayopelekea mimi kumtaka tufanye mjadala. Kwa hiyo bwana IPM, ujumbe wako nimeuona, umesema unanipenda sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mimi nakupenda zaidi, na kujua na kufahamu mdogo wangu unaitwa Ulimwengu, mama yako anaitwa Mama Nia, najua mpaka baba yako mzazi, najua umetokea barabara ngapi pale Burundi, najua kaka yako aliwahi kuwa Sheikh South Africa, najua una ndugu zako wengi sana katika familia. Najua nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mimi nakushauri, kama unataka imani, imani iko katika Uislamu. Bwana Yesu hawezi kukuondoa katika Uislamu ili uokoke, hali ya kuwa Uislamu na mafundisho ya Kiislamu ndiyo maisha ya Bwana Yesu. Viko vitu vinne nitakutajia ili uone kweli Bwana Yesu alikuwa akiupigia debe Uislamu na mafundisho yake yanaendana na Uislamu. La kwanza, 20:36 Mathayo, Bwana Yesu alipokuwa anataka kuuawa na Wayahudi, alipotaka kuomba msaada, cha kwanza alikwenda bustani ya Gethsemane. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura 26:36 mpaka 39 mpaka 42, kisha akawachukua Petero na wana wawili wa Zebedayo, akenda nao mpaka bustani itwayo Gethsemane, akawaambia ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akasujudu akiomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akarudi akawakuta wanafunzi wamelala, akamuuliza Petro, hamkuweza kukesha pamoja nami hata kwa saa moja? Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli kwa mara ya pili, akasujudu akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Maandiko yanaenda yanasema mpaka mara ya tatu Bwana Yesu akasujudu. Haya ni mafundisho ya Bwana Yesu. Alipotaka kuuawa alikwenda kusujudu. Mafundisho ya sigda yako katika Uislamu. Yesu gani anakuondoa uende ukapige magoti, hali ya kuwa yeye mwenyewe alimuomba Mungu kwa kusujudu? Usitumie nembo ya Bwana Yesu na Muhammad kutekeleza mafundisho ya imani yako. Mimi nakushauri kwa nia njema kabisa, kama unataka kufundisha mafundisho, tumia tu kile ambacho umejifunza, lakini usimtumie Bwana Muhammad na Nabii Isa kama lebo ya matangazo ya mafundisho yako. Lakini fundisho la pili linaloonekana kwa Bwana Yesu linaendana sawasawa na mafundisho ya Uislamu. Angalia katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 16. Andiko linasema, wakati wa siku ya Sabato akaenda katika mji wa Nazareti, hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi, akaomba, akachukua chuo cha Nabii Isaya ili asome. Akaenda katika sinagogi katika siku ya Sabato, akachukua chuo cha Nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu. Anayafundisha yuko ndani ya sinagogi. Biblia ya Union Version 1952 iliyofanyiwa tafsiri kutoka katika Biblia KJV King James Version ya mwaka 1952, Mkunazini Zanzibar, kanisa la Anglikana, mafadha wa Kikristo walipofasiri Biblia ya kwanza ya tafsiri ya Kiswahili kutoka katika KJV, katika neno sinagogi, neno la sita kutoka herufi S ya juu, sinagogi wametafsiri ni msikiti wa Wayahudi. Na hawa ni mababa wa kanisa, ndio waliotafsiri sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Ikiwa Bwana Yesu Myahudi aliingia msikitini, vipi wewe unapigia debe na kufundisha kwenye Ukristo? Alafu mwisho wa siku unataka tukuache tu ikiwa unataka kuwapotosha Waislamu waliofundisha imani sahihi na wanaojua mafundisho ya mitume. Ndio maana nikakuomba tukae tufanye mjadala, ili nikufundishe, ili nikuelekeze mdogo wangu.
unachotaka kufanya si unachowafundisha watu sio sahihi. Ikiwa utaufundisha tu Ukristo wako kwa matashi yako na faida yako, sisi hatuna shida. Nchi yetu ina uhuru wa kuabudu. Mkristo anaweza kuwa Muislamu na Muislamu anaweza kuwa Mkristo. Lakini usiukanyage Uislamu, usiukatae Uislamu, usiukanyage Ukristo, usiukatae Ukristo kwa hoja za kuponda kwa sababu eti unalazimika kusafiri kutoka imani moja kwenda imani nyingine. Mimi lengo langu ni kuwatetea Waislamu wangu, ni kutetea kundi la Waislamu wasiuone Uislamu kuwa haufai kwa sababu eti IPM alikuwa Muislamu akauhama Uislamu. Bwana ulimwengu, nataka nikufundishe Uislamu ni dini ya manabii, na ndio maana nilitaka mjadala. Lakini madhari umekataa mjadala, bado nakupa nafasi ya kukuombea dua. Ipo siku Mungu atakufundisha haki na utaifuata. Lakini mfano mwingine uko katika kitabu cha Mathayo. Bwana Yesu alipokuwa anazungumza na wanafunzi katika Mathayo 10:1-2 na kuendelea. Ukisoma katika Mathayo 10:1-2 mpaka 5, Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Wakati anawaagiza aliwaambia, mwenye usibebe kanzu mbili katika safari yako. Na mwenye kanzu mbili ampe kanzu moja mwenzake ili apate kustirika kutokana na mavazi. Wanafunzi wa Yesu walivaa kanzu. Bwana Yesu alivaa kanzu. Sisi Waislamu tunavaa kanzu. Haya ndio mavazi matakatifu. Ukisoma katika kitabu cha Walawi sura ya 17 mstari wa 3, utaona kwamba mavazi matakatifu ni kanzu. Ndio mavazi aliyovaa Yesu, ndio mavazi aliyovaa wanafunzi wa Bwana Yesu. Na mimi hapa unayeniona nimevaa kanzu kama alivyovaa Bwana Yesu. Mbona we kama unafundisha mafundisho ya Bwana Yesu bado huvai kanzu? Mbona hufuati mavazi ya kanzu? Mbona huimizi watu wako kuvaa kanzu? Kwa nini hukubali kuwa mavazi matakatifu ni kanzu? Ndio maana tunasema unapotaka kufundisha mafundisho, angalia theolojia inafundisha nini. Haya mavazi aliyovaa Yesu na kuyafundisha Yesu ndio mavazi aliyofundisha Mtume Muhammad, na ndio Waislamu tunayavaa. Na ndio maana ninavaa kanzu hapa. Kinachotofautiana ni aina ya kanzu tu. Huyu atavaa ya kofia, huyu atavaa isiyo na kofia, huyu atavaa yenye mshipi, huyu atavaa isiyo na mshipi, lakini mwisho wa siku mavazi matakatifu ni kanzu. Hii ni pointi ya tatu ambayo inathibitisha kwamba mafundisho ya Bwana Yesu pia yalikuwa ndani ya Uislamu. Na mtu anapotaka kumfundisha mwanadamu yoyote kuwa Nabii Isa au Yesu alikuwa dini gani, bila ya shaka atafundisha katika Uislamu. Qur'ani katika sura ya 5 aya ya 46 Mwenyezi Mungu anasema, na tukawafuatishia mitume hao Isa mwana wa Mariamu, tukampa injili, tukamfanya nabii kwa wana wa Israeli. Qur'ani sura ya 5 aya 46. Mungu anasema, na tuliwafuatishia mitume hao Isa mtoto wa Mariamu, tukampa injili na tukamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Injili ambayo Mungu anasema tuliweka uongofu na nuru ndani yake. Qur'ani sura ya 17, Mwenyezi Mungu sura ya 5 amini, suratul Maida aya 46, Mungu anasema injili aliyopewa Yesu ndani yake ilikuwa na uongofu na nuru, ambao ndio alipewa kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa Waislamu, kwanza tunamuamini Bwana Yesu. Unapowataka watu wowote wale wamuamini Yesu, Waislamu tunamuamini Yesu kwa 100%. Na Muislamu yoyote asiyemwamini Yesu kwa namna yoyote ametoka katika Uislamu, kwa sababu Bwana Yesu ni sehemu ya Uislamu. Bwana Yesu ni sehemu ya imani ya Uislamu, kwa sababu Uislamu katika nguzo ziko 6. Nguzo ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Uislamu unaamini Mungu mmoja. Nguzo ya pili ni kuamini malaika. Uislamu unaamini malaika watakatifu wa Mungu. Nguzo ya tatu ya imani ya Uislamu ni kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu. Na katika hivyo viko 5 vikubwa. Kuna Sufi Ibrahim, kuna Torati ya Musa, kuna Injili, kuna Zaburi ya Daudi, kuna Injili ya Bwana Yesu na Qur'ani ya Muhammad. Hivi vitabu 5 ni katika vitabu vya Uislamu na tunaviamini. Na Muislamu akiacha kimoja na kukata kimoja katika hiki, ametoka katika Uislamu. Lakini sio hilo tu. Nguzo nyingine ya Uislamu, katika nguzo za Uislamu ambayo ni nguzo ya 4, ni kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu. Na katika mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani, Yesu yumo. Yesu ni nabii wa 24, Muhammad ni nabii wa 25. Kuanzia Adam, akafuata nabii wa 22 ni Zakaria babake Yohana Mbatizaji, wa 23 Yohana Mbatizaji mwenyewe au Yahaya,
24 ni Yesu au Isa na 25 ni Muhammad. Qur'ani nzima yenye sura 114, yenye aya 6236, yenye maneno 76440, yenye herufi 322373. Hii Qur'ani hii Mungu ametaja mitume 25 kwa majina, Yesu yumo ametajwa ndani ya Qur'ani. Kwa Uislamu unamuamini Yesu. Sasa tunapata shida unapotufundisha kwamba ulilala msikitini Yesu akakutokea akakutaka uokoke. Uokoke kwenda wapi wakati yeye mwenyewe alikuwa anafundisha mafundisho ya Uislamu na alikuwa ni sehemu ya Uislamu na anaaminika katika Uislamu. Jambo kubwa ninalokuhusia mdogo wangu. Fundisha dini yako, tafuta elimu yako, fanya mafundisho yako kwa dini yako, tuachie Uislamu wetu. Acha kufundisha watu kwa kuwapotosha. Ikiwa unaamini unachofundisha ni sahihi, mimi nimesoma theolojia pande zote mbili. Umejitapa kwenye maelezo yako, umesoma nchi nyingi duniani, umesoma mafundisho mengi, umesoma theolojia, unaujua Uislamu, unaujua Kristo. Bahati nzuri umesoma Ukristo na Uislamu katika dini zote mbili. Njoo tufanye mnakasha. Njoo tufanye mjadala. Ikiwa nafasi unayo, muda unakutosha na unaweza kufanya hivyo. Lakini kama unaona huwezi, basi mimi lengo langu ilikuwa ni kuwafundisha jamii kwamba yale yote unayoyafundisha, huufundishi Uislamu kwa lengo la kumtukuza Muhammad. Unataka kuonesha watu pamoja na ubora wa Uislamu, lakini watu hawezi kuongoka eti mpaka waokoke wawe wa Kristo. Mafundisho sio sahihi. Uokovu upo katika Uislamu. 43:68 Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema, enyi waja wangu mlio wazuri, mlio katika Waislamu, Waislamu wanawake na wanamume, hamtakuwa na hofu wala hamtohuzunika siku hiyo pale Mwenyezi Mungu atakapowaambia, enyi Waislamu mliotenda matendo mazuri, ingieni peponi nyinyi na wake zenu mkastareheshwe humo. Ukitaka pepo, pepo ipo katika Uislamu. 43:68 Qur'ani. Na kuomba na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akuonyeshe haki uifuate. Hakika naamini wale wote wanaokujua historia yako wanaumia kukuona ukiwa katika mazingira hayo. Karibu katika Uislamu. Uislamu bado una nafasi, bado una nafasi ya kutubu. Mwenyezi Mungu bado anakupenda. Rudi katika imani yako, rudi katika imani ya wazazi wako, rudi katika imani ya Bwana Yesu. Bwana Yesu na Muhammad bado wanakupenda. Mimi pia nakupenda zaidi. Allah anakupenda zaidi ya sisi sote. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.